kimele bila tena kuduki ya buya. Anatole bila nchi na kweli faida kupande. Bado meri kupira kwa Singida Big Stars. Bado mefika tena kwa Nikos Jana kuna Jan. Jan apiga tena tena kule. Goal! Singida Big Stars on the left of scoreboard. Baranka Lupia. Baranka Lupia. Aliingiza cross nzuri. Goma ikanabamba. Marufu chakei. Marufu chakei kule kuruka misiri ya samaki. Na kule kuweka mpira kwenye kamba. Singida Big Stars. On the left of scoreboard. Marufu chakei. Anasema lazima tuelewane. Marufu Chakere anasema lazima tuelewane. Wamechoka wachezaji wa Future. Benchi la ufundi la Future wamechoka kweli kweli. Lipigo bakola na Nicolas Jean bila ukana mbamba. Marufu Chakei akaenda kuruka mithiri ya samaki na akaenda kuweka mpira kwenye kamba. Moja moja on scoreboard. Mbili moja on aggregate.